Kwa majina nitolbaga nywele sauce. Kwa majina nitolbaga nywele sauce. Mimi ndio bunge prime minister Kenya mzima. Kwa hivyo leo nilikuwa nimechelewa kidogo mahali, nilikuwa nimeenda hii nini ya Raila ya Mombasa. Ndio nimefika hapa hivi na ndege ya jioni. Nimefika bunge nikiwa nimechelewa. Lakini ningependa kurespond Gashagua alisema kitu kingine ambaye imeudhi wa Kenya sana. Akisema Raila wachana mambo ya central. Ati hakuna siku Wakikuyu watakuja kuelewana na Wajaluo. Sijui Wakikuyu walikosania na Wajaluo wapi. Juu mimi ukiniuliza, mimi mwenyewe nimeoa Kikuyu. Waheshimiwa wote au wanasiasa wote wa Nyanza wote wameoa Kikuyu. Na Gashagua anasema ati hakuna Mkikuyu atawahi elewana na Jaluo. For your information Mr. Gashagua, inafaa ujue 202 Raila Mulu Dinga ndiye alikampenia Kibaki. Kibaki akiwa kwa wheelchair. Kwani Kibaki alikuwa mloya? Kibaki alikuwa Mkikuyu. Na Wakikuyu walipiga kura kwa kikapu moja. Saa hizi venye tunaongea 2027 ndini nyoro tushamchukua, anakuja kusaidia Azimio, anakuja kusimama na Raila Mulu Dinga. Ndini nyoro akikuja huku, Wakikuyu watapigia Raila Mulu Dinga, upende usipende. Gashagua we ni one term mbunge, hakuna siasa yenye unajua ya Mount Kenya. We unajiita sijui mtoto wa Maumau, sijui mtoto wa nini, na wewe ulikuwa chief, ukakuwa sijui dio, sijui nini. We ulikuwa mtoto wa Maumau wapi? Watoto wa Maumau ni watu kama wakina Uhuru Kenyatta, wakina huyu nani, former chairman wa nani, wa nini, wa Mungiki, Maina Njenga. Hao ndio watu wa watoto wa Maumau. Wewe hata kitu ya kwanza, ukai mtoto ya Mkikuyu, wewe tunajua mzuri mahali unatoka. Wewe ni Mkalenjin, sasa unasema ati wewe sasa ndio unajua mambo ya Mount Kenya, na wewe ni Mkalenjin. Mimi sahi kama Mkikuyu mwenyewe angekuwa naongea hiyo kitu naongea, ningekubali sana. Lakini wewe ni Mkalenjin, unaongelea nini mambo ya Mount Kenya? Wewe sahi nafaa usumbwe na ukina Chirchir ndugu zako huko. Mambo ya Mount Kenya waachie Uhuru Kenyatta na Ndindi Nyoro na Imani Chungwa. Hao ndio watu wa Mount Kenya. Hao ndio watu ambao wanajua kuongea Kikuyu. Wewe umejifunza Kikuyu. Kwa hivyo mimi mambo ya Gashagua siwezi ongea. Hata mavazi yake peke yake si ya Mkikuyu. Ni ya Mkalenjin mwenye ameuza majani chai mwenye ametoka kwa msituni. Huyo ni mtu usi Mkikuyu. Yes. Na umesema kwamba mshaongea na Ndindi Nyoro na kwamba anakuja Azimio. Pengine kwa maoni yako ungeonelea kwamba akikuja raundi hii akuwe deputy wa Raila 2027 mtaweza kushinda Ruto? Umejua siku hizi raundi hii wamesema Wajaluo usijua wamefanya nini, ati Wajaluo ndio watu wa mawe. Raundi tunataka kureform na tunataka kuambia Wakenya picha mzuri sana. Na kuna kitu juzi nimesema hapa. 2027 Wajaluo wanaenda kubet double chance. Raila Mulu Dinga anaweza kusimama president, Ndindi Nyoro deputy. Ule mama mwenye tumemnunulia vitenge mingi, ule mama arudi kwa sababu amekuja na party yenye ina watu, ati na Kenya hata ina MCA na anasema ati anataka kuwa deputy wa Raila. Kwa hivyo raundi tunachukua Ndindi Nyoro tunaweka nyuma ya Raila Mulu Dinga. Alafu hapo kando yake tunachukua ule nani? Ule senator wa nini? Wa Narok. Tunaweka anakuwa bouncer wao hapo kando. Raundi kitu lazima tuchukue asubuhi na mapema. Huku kwingine Ruto mwenyewe tunataka simame. Deputy wake tunachukua Babu Wino tunampea hapo. Hii side nyingine tunataka Kalonzo Musyoka simame. Huyu Kalonzo Musyoka tunachukua tena Mjaluo mwingine tunampea asimame na yeye. Huku kwingine Msale Mdavadi pia tunataka simame. Deputy round hii ni Wajaluo tupu. President Raila Mulu Dinga. Kwa hivyo wewe ukipiga kura huku umepiga Jaluo, ukipiga huku umepiga Wajaluo. Ukipiga Raila Mulu Dinga, sasa hapo ndio umepiga kwa kichwa. Round hii Wajaluo wanataka kuungana na Wakikuyu na watatoa uongozi kama ile ya 202. Kwa hivyo huyu mwenye anasema ati Wakikuyu hawezi elewana Wajaluo, yeye aenda zae Wakikuyu wake aseme waelewane Wajaluo. Lakini Kikuyu wenye tunajua tunafanya na wao kazi, au ndio wanatuandika kazi, wengine tunaandika kazi, tunajua hao ndio Wakikuyu au ndio mandugu zetu. Kwa hivyo mtu asitugawanishe na Wakikuyu. Wakikuyu ni wa Kenya, Wakikuyu ni watu wa biashara, Wakikuyu ni watu ambao walikuwa kitambo walikuwa wamebeba economy ya Kenya. Hao ndio walikuwa na control economy ya Kenya. Lakini sasa hii ona kwa hii serikali ya Gashagua na Ruto. Sasa hii zile nyumba zenye walikuwa na own pale Isili, Masomali,
foreigners wameenda wakanunua zote. Ati Mkikuyu sahi mwenye alikuwa anafanya biashara, sahi ukienda pale pale nini hapo Isili, unapata Mkikuyu ati Msomali kwa duka, Mkikuyu anauza mask nje. Alafu Ruto Gashagua anasema ati Wakikuyu hawataelewana na Wajaluo. Na Wakikuyu sahi wanauza mask nje ya duka. Kwa hivyo ni kitu ya ajabu sana. Sisi kama Wajaluo tunataka kurudisha Wakikuyu mahali walikuwa kitambo. Na tutarudisha kilazima. Wakikuyu ni mandugu zetu, tutasimama na wao. Hata kama ni mawe tutarusha ili Wakikuyu wafike warudi mahali walikuwa. Hakuna venye Kenya tunaweza uzia nini foreigners. Lakini kwani umesema kwamba kila mahali mtaka Mjaluo. Lazima Mjaluo atawale. Na kwa nini Raila asisupport my friend, Raila hata support mara ngapi? 202 tulisupport Kibaki akapita. Sisi sasa tunadai deni ya 202. Na sasa lazima Jaluo asimame. Kenya wewe ukiangalia Kenya au kabila zote, kuna kabila yenye kuna akili kushinda Mjaluo? My friend, kuna mtu mwenye hata sasa unaona uongozi wa William Samoei Ruto inaanguka juu ina Mjaluo hapo ndani. Wenye amechukua ni ma foreigners. Ati amechukua Jalango. Sisi kwa Wajaluo, Jalango ni Mkalenjin. Jalango huyo si Mjaluo. Huyo ni Mkalenjin. Mwingine yako pale game constituency pale huko Siaya. Anaitwa sijui Lisho Chingu Thiambo. Ule pia ni Mkalenjin mwenye amenunua shamba huko. Aya mwingine Junet Mohamed. Ule ni nini? Foreigner Msomali. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie, Mjaluo original la yuko kwa serikali ya Ruto. Ndio kwa maana serikali inasuasua. Hii Kenya serikali bila Jaluo si serikali. Kwa sababu Jaluo ndio mtu mwenye amekula kabini ya samaki, amekula kile ya samaki. Ako na akili kuliko watu 20. Mjaluo mmoja anaweza fanya kitu yenye Wakikuyu watano wanaweza fanya at once. Kwa hivyo serikali yenye aina Mjaluo, hiyo si serikali. Sisi tunaambia William Samoei Ruto 2027 tunakukujia. Venye unatuambianga ati tutatoa tax tupende tusipende. Wewe pia tunakuja kutoa upende usipende. Na je, deni ya Kalonzo mtalipa lini? Deni ya Kalonzo amefanya nini? Kalonzo kitu ya kwanza baada ya kuna damu ya Wakenya. 207 Kibaki nani? Kalonzo ndiye alifanya watu wakufe. Kwa sababu Raila alikuwa ameshinda Kibaki. Lakini Kalonzo ndiye akaenda akaungana na nani na Kibaki haraka haraka. Kwa hivyo Wakenya wote wenye walikufa, hiyo damu bado inasumbua Kalonzo Musyoka. Na ndiye itamsumbua hadi mwisho. Kalonzo Musyoka alikuwa deputy president wakati wa Moi. Alifanyiwa kamba nini? Alienda akajenga jela kwao. Unasikia? Huyo ni mtu mwenye kuna damu ya Wakenya, hakuna mali anaweza enda. Juzi hapa akasema ati nikisupport Raila mara ya tatu, mimi ndio nitakuwa mjinga wa mwisho. Hata mtoto wangu anajua sasa Raila Kalonzo ndio mjinga wa mwisho Kenya. Kwa sababu alisema akisupport atakuwa mjinga wa mwisho. Sasa tena amesema ati akisupport Raila mara ya 4 atakuwa burukenge. Na sisi tunataka kumkonfirmia kuwe tena burukenge. Juu tumemzoea. Kwa hivyo Kalonzo hiyo ni nini? Hiyo ni uji yenye inapoa. Uji umejua ukishatoa kwa jikoni bado inafanya papa lakini haina moto, ulishaitoa kwa moto. Huyo ndio Kalonzo Musyoka. Sijui ameenda akatangaza nini deputy president wake. Sijui nini? Masai kwa msitu huko. Dakika kidogo kidogo tena akuazimio. Kalonzo Musyoka ni mtu ana msimamo. Kalonzo Musyoka kwanza akitaka confirmia Kenya ya kwamba anaweza simama president Kenya na watu wamuamini. Kalonzo Musyoka kwanza niliwaambia kuja hapa Jakaranda. Tumfungie kwa single room yenye haina mlango haina dirisha. Na tupulize tiaga 10. Kalonzo Musyoka akivumilia hapo ndani bila kutoa machozi, bila nini, tutamsimamisha. Lakini kwa sasa tunajua kitu ya kwanza ni muoga wa tiagas. Atasimama aje mbele ya Wajaluo? Wajaluo wanataka mtu mwenye hata ukirua tiagas hapo ndio wanakuja. Juzi tumemwona akiandaa maandamano pale ya wanasheria. Ya wanasheria? Maandamano ilifika wapi? Ukitaka kujua Kalonzo ni mtu muoga. Kalonzo sisi hatuna shida na yeye. Kalonzo ni mtu mzuri sana. Lakini kitu mimi najua kama Tolbaga nywele sauce. Kalonzo Musyoka yeye akae tu pole pole, tutampea deputy ya Mjaluo fulani, si Raila round hii. Juu 2027 deputy wa Raila Ndindi Nyoro. Kwa hivyo yeye pia tutamtafutia mtu mwingine mwenye atasimama hata kama ni Babu Owino akuwe deputy wake. Yeye ni mzuri sana, ataleta kura ya Wakamba block. Hiyo tujakata, ataleta kura ya Wakamba block. Yes, Babu Owino kuna umaarufu Kenya kuliko Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka na Babu Owino, nani akuna umaarufu? Sasa hii hata unaweza enda huko kwetu nyumbani Ushago na uulize mtu unajua Kalonzo Musyoka, hakuna mwenye anamjua. Uulize mtoto unajua Babu Owino, nimemjua. Kila mtu Kenya nani ajui Babu Owino? Wewe ujui Babu Owino? Lakini Kalonzo Musyoka namjua. Kuna watu wengine hapa Kenya hawajui Kalonzo Musyoka, lakini wanajua Babu Owino. Kwa hivyo Kalonzo na Babu Owino wakienda sasa kama hii bipartisan, Kalonzo ndiye alitumwa. Mbona hawakutuma nani Babu Owino? Kwa sababu ule ni senior politician.
hauwezi tumwa kwa vitu kama hizo. Hii mambo ya bipartisan, watu mimi nilikuwa na expect watatumwa huko. Mimi nilikuwa na expect mimi ndo nitatumwa huko na Nuru Okanga na Omosho Wanawa na Mr. Kimbikimbi twende tupige TikTok huko. Sikujua kama Kalonzo ndiye ataenda huko. Kwa hivyo Kalonzo alitumwa huko kwa sababu yeye bado ni junior kwa politics. Babu wewe angeenda kuongea ujinga kama hizo? Kalonzo ni junior hata kwa politics na alianza siasa hata mbele ya Alianza siasa mbele ya Raila. Lakini mwais, ona siku yenye Kalonzo Musyoka, Raila amekuwa deputy wa Kalonzo Musyoka. Lakini Kalonzo amekuwa deputy president, vice president. Ile wakati badi likuwa, deputy president alikuwa appointee. Alikuwa naambiwa ati wewe kesho wa mke asubuhi, wewe deputy president wangu. Unasikia? Ile wakati haikuwa inachaguliwa kama sahi. Sahi hawezi simama. Ndiyo kwa maana hata Raila alimuacha na akachukua bibi. Akachukua Mathakarua. Kwa sababu kitambo Moi na Kibaki pale bado deputy president alikuwa appointee na president. Alikuwa anaambiwa tu kwani Moi amefukuza deputy president wangapi? Unaniambia Kalonzo amefukuza wangapi? Amefukuza wangapi? Kalonzo alikuwa deputy president ile wakati ukina Moi, wakati bado deputy president alikuwa appointee anaambiwa wewe kuja kuwa deputy president wangu. Haikuwa na nguvu. Kalonzo baada ya kuwa anajulikana Kenya, hata sasa hivi Kalonzo hajajulikana. Na ndio kwa maana Raila hawezi kuwa deputy wake. Yeye atakuwa deputy wa Raila milele na milele. Maoni yangu ya mwisho, najaribu kuambia wa Kenya, wasichana wa Kenya, hii mambo ya kuenda kufanyana mambo mabaya mabaya na watu wa Nigeria, mkome kuanzia leo. Shida yenu ni maisha, mnataka maisha ya haraka haraka. Kwa hii dunia inafaa ujue kitu ya